my soul rests in peace. Generation touch screen, squeeze yata siwa jinga tunatumia ma smartphones. Jafika malinga kiss niko na idea out of space venye inakaju na niko na kigalaxy kwa mfuko. Niko rada kama mama iko na njaa kanga rivatana mlifunza jinga na mlimwe kwa mjanja mtaitana. Sija waifo nana hata kazi ufo na na majina. Wewe sio light ifo nana na ya jana au sio? Cypher,
from Zay, in Cypher. In Cypher, in Cypher, Zay, in Cypher. In Cypher, in Cypher, in Cypher. In Cypher, in Cypher, Zay, in Cypher. In Cypher. Okay, wahenga, walilonga, wakabonga, wengi wakadai, eti wanachonga, mskindi kwetu shanga, mizani hakuna, unatangatanga kama mwanga, hawajakata mzunga, kwa shilanga, kuwa mzoga, shinde kwa mzinga, mtali wanapinga, juzi shiri na kuinga, chiri shiri ya wajaoja, tiyari, kuzi shari na kuhepa, shamla, shela, bela, kabla, fidla, gita, fatu, tarumbeta, sakasponi, shela, awana, hela, old school, sisi, pili hali, distract, hili, vimo, kufiduli, hila, nivyo, jizi, chatu, chopasi, watu, kwani kwetu fila na lila mtangamani hasa duwaki na mvivu mwenye wivu hana rafika kwa mtulivu chini milu chikipuka chinja maishani wovu asire za mkizi furaha kwa mvivu tulpa nyavu mtoto umle avyo ndivo aku wavyo na wadani ndivyo kumbi sivyo nene rao bihu biuka shika panda sisi chupavu pika alipua maguneti atomiki mkukri zasi mzuka usipo makinika kumakika hey. To live in good brains, train yourself, na zile vipi zinafaa, si kutoka inje umeiva, unaiva, sikiza, hivyo ndo inafaa, jo wazee tuka inalong. Apo star! After last session, yeah. After last session, yeah. After last session, yeah.